How good and pleasant it is when brothers live together in unity. Hallelujah. Maandiko inasema, tazama ni jinsi gani na ya kupendeza. Yeah? Brothers. Sema brothers. Unaona brothers na sisters. Brethren. Yeah? Watu wa familia yenu. Wakati mna amani. Angalia vile tulikuwa watu wanasheka. Mpaka mnaongea. I remember a time we had come together. Mnaongea na your brother na your sister. Mnaongea mpaka saa 6. Na mnaanza kupika. Yeah? Nataka tuzame kwa hiyo. Unity kwa familia zetu. Lazima irudie vile ilikuwa. Hallelujah. Lazima irudi. Kwa lazima. Na tuombe hiyo kwa sababu nimesikia this morning. Najua sipo nimebaba hii, lakini nimesikia Bwana ameiteremsha. Unity. Maandiko inasema Psalms 133 verse 1. Tazama jinsi ilivyo vyema na ya kupendeza. Hebu tuweke hiyo Kiswahili, na ya kupendeza. Inapendeza. Mnafikiria Mungu anafurahia namna gani akiona baba na mama na watoto 10 vile wanafurahi ndani ya nyumba? Wanasaidiana. Hakuna mtu. Maandiko inasema in the book of Acts, zamani kanisa halikuwa na mahitaji. Hakuna mtu alikuwa na mahitaji. Walileta pesa wakagawana. Mtu alikuja na chakula, mtu ambaye hana anapewa. Even today, God may restore this in our families. Kuwe hakuna mtu ambaye anakosa mavazi. Kuwe hakuna mtu ambaye anakosa shamba. Mtu mmoja akiwa na eka 10, anagawa 5, anaashwa na 5. Hallelujah. Anagawia sister yake viwanja 2, viwanja 3. Ni vibaya sana mtu mmoja wa familia yako na magari 5 na brother yake hana hata baiskeli. Hiyo ishidu. Katika jina la Kristo Yesu. Naomba Mungu atufikishe hapa. Usikie kupenda your sister. Ati anaweza kuja kwako, uko na bedroom, nyumba ya bedroom 3. Bedroom 4. Na iwe hivyo kweli. Anaweza kaa kwako wiki moja na hampigani. Na akienda umfanyie shopping ya 20,000. Hallelujah. Mnashika? Maandiko inasema Psalms 133 verse 1. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Hiyo mambo mawili Mungu anasema. Kuishi pamoja. Hata ikiwa wewe uko githurai, your sister ako na nyuki, your brother ako kayole, lakini mnaongea vizuri sana na simu. Lakini furaha ya adui ni watu wanaongea na simu, wanatumia shilingi 5 lakini ni ya matusi. Hata safari kwa hawaelewi ni nani amekata. Mmoja ameashwa tu akiongea na simu imezima. Bwana hamjajionea hiyo maneno. Na hiyo mapepo ishidu kwa jina la Yesu. Watu wanakutana come together vita. Paka unasikia wengine wanasema wanadili geni. Sasa hivi nimekuja kufanya nini? Hiyo mapepo naikemea kwa jina la Yesu. I declare our families shall live in unity. Katika jina la Yesu. Nimesikia hiyo kitu na mimi nimeipokea. Nimeipokea. Kuna kitu nimekuwa nikiomba sana. Tupendane kama mandugu. Mahali umeoa, kwa wale wameoa, upende wale ulipata kwa ile familia. The sisters, the brothers, uwashukue kama ndugu zako. Mahali mtu ameolewa, sio mtu anasema mahali nimeolewa nilipata tudaimoni. Tushoshutuku. Nani sister za mume wake anasema. Unashika. Watu hao ni kama vichwa vyao si mzuri. Hapana, wacha niwaambie, kuna kitu nilikuja kuona. Kuna baraka inatokana kanisani mahali unashiriki. Kuna baraka nyingine inatokana na watu wenu. Wanene tena, waongea tu maneno. Uone vile utabarikiwa. Baba kumbuka my sister. Aliletea hii kiatu. Baba mbariki. Lakini kutana na mwingine anasema, ngani ya roho haraka. Haleluya. Unaona hiyo maneno? Kuna baraka inatokana na wazazi wetu. Wale sahihi wako hai.
Na ushukuru sana ikiwa uko na mzazi yako hapo. Mtembelee, muombe, mpigie simu. Mtumie kile uko nayo. Haijalishi inatoshanaje. Kuna kitu mimi niliamua na huwa naambia mke wangu. Kile kidogo tuko nayo ama hiyo kile tuko nayo tugawane na watu wote. Wote ni kusema nini? Kuanzia kanisa mahali tuko, kwenda kwa watu wetu, kwenda kwa watu wao. Huwa namwambia tukipata kitu lazima tutumie wazazi. Haijalishi inatoshanaje. Utaona kile kitatendeka kwako. Watanena tu maneno. I remember a certain bishop alituambia maneno mzuri sana. Tulikuwa kwa mkutano mmoja na Pastor Justus, tulikuwa tumeenda. Akibishop alisema hivi. Ukiweza kununulia your brother or your sister kiwanja, mnunulie na umpatie title na usifuate. Auze, ajenge, apeleke kule atapeleka, that is none of your business. Hata ikiwa your brother anakunywa ama anakula miraa, ukienda mkutane na yeye, tafuta kitu umpatie. Hallelujah. What will happen? Wao usifuate kule atapeleka ama hata atanunua kibako. That is none of your business. Kuna kitu nimekuja kugundua. Kuna madaimono kazi yake imepewa leo kushughulikia familia. Sasa hii kuna familia tunaongea hapa na wamekaa miaka 3 hawajai kuwa na come together. Na si eti wanaenda kuwa nayo, ni pengine tu waombe. Wakikutana ni kwa mazishi na wanasalimiana. Matuko mengi. Miaka ngapi? Miaka 4 na ni brother yake. Na ni kazi. Sema inua mikono yako, sema my father. Familia yetu imebarikiwa. Nimejitenganisha na maroho ya kukosana na my brother. Nimejitenganisha na maroho ya kukosanisha wazazi wangu na watoto wao. In Jesus name. Hebu niwaambie, kuna watu kwa Biblia wameshaikuwa wa maana sana in the family. Mtu wa kwanza ni Daudi. Tuombee yale makanisa ambayo watu wanapiganisha wengine kwa madhabahu. Bwana akomboe hao watu. We are called as a church to release unity, to release peace. And I declare from now, I release peace in the families. Unity. Hallelujah. Mkiangalia mtu kama Daudi, mtu kama Ayubu. Job is a family man. Hebu tuende in the book of Job. Unajua napenda na mnajua Ayubu alikuwa wakati wa kina nani? Ayubu kulingana na biolojia, he was older than Moses. Kitabu cha Ayubu kinastahili kiandikwe mbele ya Exodus. Hallelujah. Tungekuwa na mpangilio wa Bible tena. Lakini kwa sababu ya kitu kinaitwa creation, Mungu akaamua Biblia ipangwe vile unaiona. But this book of Job, hebu tuweke Job chapter 1 verse 5. Kitabu hii ya Ayubu ni kitabu ambayo ni mzee sana. It's a very old book. Na ukisoma in the book of Job chapter 1 verse 5, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilizopokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao yote ilivyokuwa. Kuna mambo mawili ningetaka muone. Watoto wa Ayubu come together, ilianza kwa Bible. Na watoto wa Ayubu walikuwa na coming together as a family. Hii sio kitu kingine, this is come together. Ukisoma kwa lugha ya Kiingereza inasema when a period of feasting had run its course. Feasting. Vile unaona familia wanaenda wanashinja mbuzi, wanapika chapati, wananunua soda kileti 5 na natangaza hiyo jambo itendeke kwenu. Baadaye wanakuja na mtoto yao, wanapigwa pisha, wanafanya hivi. Hebu nipige na mayanti. Badala ya auntie mkutane naye kwa mchana. Haleluya. Na kemia hiyo mapepo kwa jina la Yesu. Mtu anaenda na anko yake kwa shida. Badala ya waende wakasalimie shida, wampelekea kile kimeletwa na come together. Haleluya. Ambia shida ule mwenda. Tumekuletea hii profano wa bed. Haleluya. Na ukabili wanaenda kesi.
Tumekataa hiyo kwa jina la Yesu. Una imagine watu wana kesi na anko yake. Yeah? Tumekataa hiyo maneno kwa jina. Hata leo uko online. Mimi nimesikia hiyo asubuhi ya leo. We love and pray for our families. Katika jina la Yesu. Maandiko yanasema Ayubu that Job would be saved and sanctify them. Ayubu alipenda familia yake sana. Watoto wake walikuwa 10. Sio watu kidogo, yeye na mke wake walikuwa 12. Na alikuwa anatoa sadaka ya kila mtoto. Hallelujah. Nimetangaza hiyo jambo itendeke. Nilifurahia sana kuona mke mama yake first lady nani? Waluto, huyu mke wa Luto. Nikaona mama yake na watu wao wakiwa State House. Mnafikiria wao watu wanasikia mzuri na mbaya? Una imagine mtu anakuwa amebarikiwa anaenda kwa ofisi kubwa na hawezi ruhusu sister yake aingie. Kwanza anamwangalia na CCTV akiwa kwa ofisi. Yeye kile mambo hivi tu. Halo, huyo mtu abuyo aende kabisa. Shida pepo. Na watu walikuwa wanakula githeri ambao haina maharagwe. Na mnateremsha na strong tea. Na mnafurahi. Saa hii nyama na kuku zimekuja. Hakuna mtu anataka kuona mwingine. Hiyo mapepo tumeikataa. Sema nimeikataa kwa jina la Yesu. Na ninatangaza in your family kuwe na love, kuwe na unity, kuwe na kujali mwingine. Brother yangu, sister yangu anaweza pata shaba namna gani? Na kuna familia ziko hivyo. They love one another. Wanajali mmoja na mwingine. Na ninatangaza kwa hii kanisa, hii ni kanisa ambalo Bwana aliniongoza. Tupende familia. Hata ikiwa mtu wenu wako namna gani, mpende. Mfikirie mema. Wewe usikuwe na hiyo mama. Utaona wakibadilika. Hebu tusimame. Enda mbele za Bwana. Mwambie akusaidie. Familia ni kitu muhimu. Baba, tumelelewa na wazazi walioshoka nasi, waliotumia pesa zao, walioenda wakalima ile pesa walipokea wakatusomesha nayo. Thank you my God. Thank you for our brothers and sisters. Wale wameshaitumia their money ili tuwe vile tulivyo Bwana. Ninaombea familia hizi Bwana. Natangaza kwa jina la Yesu. Familia zetu zitakuwa familia za wacha Mungu. Watu ambao wanaomba pamoja. Watu ambao wanajali one another. Katika jina la Yesu. Baba, tubariki. Tuinue viwango. Tuwe baraka kwa wengine. Tuwe baraka to our family members. Kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya kuinukiana. Nakemea roho ya vita. Nakemea roho ya matusi. Katika jina la Yesu. Remember us. Bless us. In Jesus' name. Amen. God bless you. Wale wako online, God bless you. Ningetaka tukaribia. Tuweke mikono.